السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مذهب يا أهل السنة والجماعة يا مغاويكا مكوندي ماويلي مكوبوا موجة لنايتوا السلف الصالح أمبالو لمكوجة كارني زموشو موشو هيفي نا أهل الحديث لكني يا كوانزا لكوا نهاية نويتوا كومبا ني الأشاعر والماتوريدية نا هوا الأشاعر والماتوريدية ndiyo majority, ndiyo wengi katika katika Waislamu, na wanajulikana kwa majina mengi hawa al-Maturidia, kwa sababu makundi mawili ya kisuni, moja linaitwa Ashaira na moja linaitwa al-Maturidia, wamewafata maulama wawili wakubwa maimamu wao ambao moja anaitwa Abul Mansur al-Maturidi. Kwa hivyo ndiyo wakachukua jina hilo la al-Maturidia. Na watu waliokuwa ni maarufu katika usunni wanaofuata kundi hili, mmoja wao ni Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit. Al-Ashaira ni kundi jengine kubwa la kisunni ambalo ni wengi sana katika ulimwengu, katika Afrika Mashariki wote ni Ashaira hao, Uganda, Tanzania, Kenya, Burundi, wapi wote ni Ashaira. Wakiwa ni wachache ni hao Masalafi na Mawahabi na Ansaru Sunna ambao wao si Ashaira. Ashaira wametokana na Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na Al-Maturidia wanatokana na Abul Mansuri Al-Maturidi. Na hawa sunni wameitwa kwa majina tofauti katika vitabu vya al-kalamia, vitabu vya al-aqida. Nataka watu wasikilize vizuri bahthi hizi, wale ambao wana akili timamu na ni wasomi watanielewa vizuri, waliokuwa si wasomi wasikilize vizuri, wasipayuke tu na kuja kuuliza maswala na kungangania wanachokiuliza. Wasikilize vizuri kwanza, wasome. Muhimu ukumbi huu tumeuweka kwa ajili ya darasa, si kwa ajili ya mijadala. Waliozoea mijadala kidogo watapata shida katika katika ukumbi huu. Hasa ahli sunna hawa sunni ni hawa wamejulikana kwa majina mengi katika tarehe na katika vitabu. Jina lao la kwanza wanaitwa al-Mu'attala. Kwa sababu gani? Lita'atilihim aktharu sifati wa minha al-ikhtiyariya al-fi'liya. Hii ni bahthi ndefu sana, sitopenda mimi nieleze sana kwa sababu kuchunga watu wa mustawa mbali mbali katika ukumbi. Lakini jina muhimu wanaitwa al-Mu'attala. Na jina la pili wanaitwa al-Jahmiya. Wadhalika li'akhdihim biqawli jahmin fi inkari sifati wa dalili luhuduth. Hii ni bahthi ndefu tena, sitaki niingie huko. Na mimi kazi yangu ni kueleza haya majina tu, ili tukija tukieleza huko mbele mtu ajue kwamba tunakusudia kwamba ni sunni hawa, masunni wa kawaida hawa, wasiokuwa mawahabi na wasiokuwa ansar sunna. Kwa hivyo wanaitwa al-Mu'attila, na wanaitwa al-Jahmiya, na wanaitwa al-Murji'a. Pia wanaitwa al-Jabriya, al-Qadariya, al-Mujbira liqawlihim biljabr, kutokana na kauli yao ya al-Jabri. Yani kwa Kiingereza inaitwa predestination. Wanaamini aljabr, kwa Mwenyezi Mungu amewalazimisha watu katika vitendo vyao, amewatenza nguvu fil qadar. Wa hadhihi tasmiyatu wal bid'atu khasa bil ashaira duna al maturidiya. Na hii kauli ya jabr iko kwa hawa al ashaira peke yao, lakini haiko kwa kile kikundi cha al maturidiya, kikundi chengine cha al sunna wal jamaa, ambacho mmoja katika wafuasi wa kikundi hicho ni huyu Abu Hanifa Nu'man bin Thabit. Pia wanaitwa al-mutakallimuna au al-mutakallimina wa ahli al-kalam li'akhdhihim bi'ilm al-kalam wal-mantiq wal-falsafa. Kwa sababu hawa ashaira sunni wa kawaida, hawa wasiokuwa mawahabi na masalafi, wao wamesoma ilm al-kalam. Na ndio maana ukisoma katika vitabu vya Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari, anajua ilm al-kalam vizuri, anajua ilm al-mantiq vizuri, anajua falsafa vizuri. Na ndio maana ukizungumza na mawahabi na ansari sunna, utakuta wao wako sifuri kwenye ilmu al-kalami na kwenye ilmu al-mantiki na kwenye ilmu al-falsafa. Jina jingine la hawa masuni wanaitwa al-kilabia, li'itibaihim madhhabu al-kilabia wa akhdhihim bi aqwali bin kilabin khususan al-kalamu al-nafsi. Hii ni bahthi ndefu sana, ndio nikasema mimi nataka najihusisha na haya majina tu ya baadhi ya masuni walioitwa katika vitabu vya ilmu al-kalam. Au al-aqlaniyuna au as-sufiyya. Pia ukisikia jina as-sufiyya, wanakusudiwa ni ahli sunna
waljamaa au alquburiyya almushrika. Ibara hii wanaitwa sana na maansaru sunna alquburi. Ukisikia mtu anaitwa quburi, anakusudiwa huyu sunni wa kawaida aliyekuwa ni ashaira au ni almaturidiya au almutafalsifa, pia wanaitwa jina hilo. Naam. Kwa hivyo nadhani kama majina kumi hayo, almutafalsifa li akhdhim bimabadi wa aqwali falsafia hatta shabahu alfalasifa walbatiniya walqaramita fi falsafatihim wa tarkihim madhhab as-salaf. Kwa hivyo wanaitwa watu wa falsafa kwa sababu wameshabihiana na nani? Albatiniya na Qaramita. Qaramita ni firqa ya Kishia ambayo walikuwa ni katika ghulat, walikuwa sana katika nchi ya Bahrain, ambao katika tarehe waliwahi kuliiba hata Hajar al-Aswad, hiyo jeusi lile lilioko katika Kaaba. Haya mambo tutayazungumza kwa urefu baadaye, lakini nimehusika na haya majina kumi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Nadhani tukiendelea huko mbele sasa tutazungumzia hawa ashaira ni nani kwa ufupi sana, na almaturidia ni nani, na watu ahlus salaf au salaf salih na ansar sunna ni nani. Tutagundua kwamba aliyekuja kuanzisha dhehebu la salaf alikuwa ni Ibn Taymiyyah, ingawa anasema kwamba yeye alihuisha yale yale mafundisho ya salaf salih ambao ni masahaba. Tutakuja kuona namna gani mambo haya yamejitokeza insha Allah. Naam. Waliokuwa wa mwanzo kuwatoa kukufurishana ni wenyewe ahlus sunna, wanaojiita ahlus sunna wal jamaa, wamekufurishana na kutoana katika dini, na sisi sio ambao tutakuwa wa kwanza kuwakufurisha na kuwatoa katika dini, kwa sababu tunaona kwamba laiti ahlus sunna wal jamaa yangekuwa ni madhehebu ya Uislamu au madhehebu ya mtume, asiyasenge anzishwa na Imam Abul Hasan al-Ash'ari au na Imam Abul Mansuri al-Maturidi au na Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani, basi yangekuwa moja kwa moja yameanzishwa na mtukufu mtume kwa nas ya Qur'an al-Karim na kwa nas ya maneno ya mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kama ilivyo katika madhhabu ya Shia au madhhabu ya Ahlul Bait alayhimu salam, ambao yamejengeka kwa hadithi Thaqalain na yamejengeka kwa hadithi Al-Ghadir, man kunti maulahu fahadha aliyu maulahu, ikathibiti kwamba yeyote aliyekwenda kinyume na amri ya mtume atakuwa ni katika waasi. Kwa hivyo Uislamu uliendelea ukawa hivyo, waasi wakaendelea mpaka walipokuja akina Muawiya na wengineo, ndio tutakuta kwamba jina hili likadhihiri Ahli Sunna wal Jamaa, wakikusudia kwamba sunna hapa ni yale makubaliano kwamba walikuwa dhidi ya kizazi cha Ahlul Bait alayhimus salam, kama tutakapokuja kuthibitisha baadaye kwamba sunna inakusudiwa hapa ni kwenda kinyume na Ali bin Abi Talib. Na walipoanza Umar bin Abdul Aziz kuondoa laana ya Imam Ali alayhi salam katika mimbari za Waislamu, wakasema ghayyara sunna, ghayyara sunna, watu wakaanza kupiga makelele kwamba Umar ibn Abdul Aziz amebadilisha sunna ya Muawiya, ambayo sunna ya Muawiya ilikuwa ni kumlani Imam Ali na kulani kizazi cha mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hivyo baadaye ndio wakaja maimamu hao kina Al-Jabai na Wasil bin Ata na Abul Hasan al-Ash'ari na Abul Mansur Maturidi na Imam Ibn Taymiyyah, wote hawa wakaundaunda madhehebu yao wenyewe, na ndio leo twasikia wanaitana Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa mmoja katika maulama wao nadhani ni Uthaymeen, katika kitabu chake hichi cha Al-Ali al-Bahiyya fi Sharh al-Aqidah al-Wasitiyya, ambacho kiasli ni cha Ibn Taymiyyah lakini aliyofanyia sharhe ni Imam Saleh bin Abdul Aziz bin Muhammad bin Ibrahim Alu Sheikh. Huyu Alu Sheikh ni katika mufti wa Saudiya. Alu Sheikh hawa tokana na mwenyewe kabisa Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa hivyo tutaangalia kwenye kitabu chake hichi juzu ya pili, Al-Ali al-Bahiyya fi Sharh al-Aqidah al-Wasitiyya. Labda niende kwa ufupi, nataka nifanye iwe ni rahisi kwa kila mtu. Kurasa labda wa 668. Niangalie namna gani Ahli Sunna wenyewe wanavyojisema wao wenyewe bila sisi kuwasemea. Manake mara nyingi kuna watu huwasemea mashia, hata kama katika vitabu vyao hamuna, basi wao huja wakazua lile jambo. Sisi tuzungumza yale yaliyomo katika vitabu vinavyoitwa ni vya Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa katika kitabu hiki Al-Ali al-Bahiyya anasema Alu Sheikh katika sharhe yake, kitabu hiki cha Ibn Taymiyyah, kama kala dhalika Safarini. Huyu Safarini huyu alikuwa ni katika vigogo wakubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa, katika huo mwevuli unaoitwa Ahli Sunna wal Jamaa, ambao ni makundi matatu
watu makubwa ahlul hadithi wal athar ndio hawa mawahabi hawa ambao wao ni Qur'ani na Sunna tu wanasema kavu kavu hivyo hivyo na salafia ndio hawa wanaingia katika ahlul hadithi wal athar wal ashaira na kundi jingine laitwa ashaira na kundi jingine laitwa al maturidiya kama nilivyorudia hapo mwanzo sasa anasema huyu alimu wao mkubwa wa kiahli sunna safarini katika kitabu chake lawami'il anwaril bahiyya kitabu hichi lawami'il anwaril bahiyya wa sawati'il asraril athariya bi sharhi durratil madhiya juzu ya kwanza ukurasa 78 kwa hivyo imamu al-sheikh anakinukuu kitabu hiki nacho nitakiweka ukumbini kwa hivyo anasema safarini katika kitabu hiko wa ghairihi minal mutaakhirina na wengineo waliokuja baadaye kiliza vizuri i'lamu anna ahla sunnati wal jama'ati thalathati tawaif tambua kwamba ahli sunna wal jamaa ni makundi matatu ahlul hadith wal athar wal ashaira wal maturidiya wa hadha qawlun batilun wa ghalatun kabir asema hii kauli hii kwamba ahli sunna ni makundi matatu ni batil si kweli wa ghalatun kabir ni kosa kubwa kusema kwamba ahli sunna wal jamaa ni makundi matatu unaona sisi tunavyojua ni makundi matatu lakini wao wenyewe wanakataa kwa hivyo twende na hayo maneno yao ambao wanakataa li anna al ashairata wal maturidiyata min al fi'ati allati 'alayha al wa'id li mukhalafatihim ahl sunnati fi manhaj at talaqi kwa sababu hawa ashaira sema na hawa maturidiya kundi hili la waislamu wengi majority chini ya azhar sharif na wengineo ulimwengu mzima wasema hawa ni katika makundi lati alaiha alwaid wana ahadi hawa ya kuadhibiwa kwa sababu wamekwenda kinyume wamekengeuka limukhalafatihim ahli sunna wamekhalifu ahla sunna unaona kwa hivyo wanaonekana hawa ni waasi majority ya waislamu waislamu kundi kubwa wanaonekana ni waasi na wenzi wao katika kundi hilo fi manhaj at-talaqi katika manhaj methodology ya kuweza kuchukua uislamu wa fi taqdimi an-nusus ala al-aql kwa kule kutanguliza kwao nusus ala al-aql wameitanguliza nusus ala al-aql mbele ya akili li'annahum yaqdimuna al-aql kwa sababu wanaifanya akili iko mbele zaidi ala nusus kwa hivyo hawa ashaira wanatumia akili zaidi kwanza kuliko zile nas Qur'ani na Sunna wakadhalika fi sifat pia wamekengeuka tena hawa ashaira wal maturidiya majority wa Islam walioko Kenya wa Tanzania Uganda Rwanda Indonesia Misri Morocco kila pahala majority hawa wasiokuwa mawahabi wanaambiwa wamekengeuka na hawamo katika kundi la ahli sunna wal jamaa haya mmeyasema nyinyi wenyewe wakadhalika fi sifat na hayo hayo yamo katika sifa katika namna kuziangalia sifa za Mungu wa fil imani na katika imani pia mmekengeuka hamko sawa wa fil qadar na katika imani yenu ya kadari hamko sawa kwa mujibu tunavyoambiwa na kitabu hichi Ibn Taymiyyah ambacho kimeshereheshwa na Alama al-Sheikh wa fi masail akhar na katika masala mengine khalafu ahli sunna wame wa khalifu ahli sunna falaisu min ahli sunnati wal jamaa hawa si katika ahli sunnati wal jamaa atba'a salaf as-salih si wafuasi wa salaf as-salih yani manake si wafuasi wa masahaba kwa hivyo ikiwa ashaira wal maturidiya si wafuasi wa masahaba ni nani alhum min al-mubtadi'a dhalal hawa ni katika watu wazushi na waliopotea sasa niambieni mtu aliyepotea anakuwa nani sasa kapotea katika uislamu anakuwa nani hayo mtayajaza nyinyi wenyewe naam tumalizie kwa kusema kwamba tukio zima la kufanyika kwa ahli sunna wal jamaa katika tarehe dhehebu hili limechangiwa kwa kiasi kikubwa na khurafati za mayahudi na manasara kama ilivyo katika kisa cha Jaham bin Safwan kilichoelezwa katika kitabu mashuhuri cha ahli sunna wal jamaa albidayatu wan nihayatu cha Imam Ibn Kathir juzuu ya 9 ukurasa kama sikosei 382 ambaye katika tarjuma ya huyu Al-Ja'd bin Dirham asema huwa awwal man qala bi khalqi al-Qur'an ndio wa kwanza kuleta fikra ya kwamba Qur'ani ni kiumbe kiasi ambacho walizozana sana
na maahli sunna wal jamaa. Ninachotaka kuthibitisha hapa ni kule kuwasiliana kati ya Mayahudi na Manasara na hawa viongozi wa madhehebu hizi kubwa za kimu'tazila na maulama wa ahli sunna wal jamaa kama Al-Ja'd bin Dirham na wengineo. Kwa hivyo asema Ja'd bin Dirham huyu alikuwa asili yake ni Khurasan, wa yuqalu innahu min wawali bani Marwan, alikuwa ni katika mawali wa bani Marwan. Sakana Al-Ja'd Dimishk lika Damascus, وكان له بها دار بالقرب من القلاسيين, nyumba yake ilikuwa ni karibu na kanisa huyu, unaona, ila janib alkanisa. Ibn Asakir amemtaja huyu kwamba ndiye wa mwanzo kuleta bid'a katika madhehebu hizi zote za Ahlusunnah waljamaa na Mu'tazila, na huyu Ja'd amechukua bid'a hizi kutoka kwa Bayan bin Sam'an, wote hawa ni Wayahudi. Wa akhadhaha Bayan an Talut ibn ukht al-Lubayd bin A'sam, na huyu Bayan alichukua kutoka kwa Talut ambaye ni mtoto wa dada yake Lubaid bin A'sam, pia ni Myahudi huyu ambaye akiishi Madina. Naam, wa akhadha Lubaid bin A'sam, na huyu Lubaid bin A'sam as-sahir, ambaye ni mchawi aliyemroga mtume kwa mujibu wa itikadi za Ahlusunna wal Jamaa, ani Yahudi liyama bil Yaman, alichukua akida hii kwa Mayahudi wa Yemen. Wa akhadha anil Ja'd al-Jaham bin Safwan, na huyu Ja'd akachukua kwa huyu al-Jaham bin Safwan al-Khazri, na ndio wakaitwa al-Jahmiyyah. Hawa ahli sunna wakaitwa al-Jahmiyya kutokana na huyu al-Jahm bin Safwan, ambaye kwa mujibu wa kitabu cha Ibnu Kathir alikuwa akichukua kwa Mayahudi na Manasara. Na aliuliwa huyu al-Jahm bin Safwan katika mji wa Isfahan au katika mji wa Maru. Katalahu naibuha, aliuliwa na naibu wa mji huo Silm bin Ahwaz. Naam, huyu alimua katika siku ya Idi kwa hakika. Wa akhadha Bishr al-Murisi, Bishr al-Murisi pia ni katika ulama wa ahli sunna wal jamaa, alimradi sana Ibn Taymiya mtu huyu, walikuwa na radiana katika akida. Kwa Bishr al-Murisi ni sunni, alichukua pia an al-Jahm bin Safwan, alichukua kwa huyu imam al-Jahm bin Safwan aliyeuliwa katika zama zake. Wa akhadha Ahmad bin Abi Daud an Bishr, na Ahmad bin Daud alichukua akida zake kwa Bishr al-Murisi, ambaye naye alichukua kwa Jahm bin Safwan. Angalia hiyo chain ya masomo na akida ambayo inazunguka kwa Manasara na Mayahudi. Wa amma al-Ja'd, huyo Ja'd, fa innahu aqama bin Mishq, alikaa Damascus, hatta adhara alqawlu bi khalqi alquran, mpaka kadhirisha qawli ya kuumbwa kwa Qurani alkarim. Fatatalabahu bani Umayya faharaba, bani Umayya wakamtafuta kutaka kumua, akakimbia. Fasakana alkufa, kaenda katika mji wa alkufa. Falakiyahu fiha al-Jahm bin Safwan, akakutana na huyo al-Jahm bin Safwan. Fatakallada hadha alqawlu anhu, na yeye akafata qawlu ya hiyo ya al-Ja'd bin Dirham. ثم إن خالدا بن عبد الله القصري قتل الجعد يوم عيد الأضحى بالكوفة. كيش هو خالد بن عبد الله القصري ألموه ناني الجعد سكو يعيد ألمتوه أكم تنجا كما نغمبه أكم يوات له نايو عيد كوبا. وذلك أن خالدا خطب الناس ألوه تبيوات سكو يعيد, فقال في خطبته أكسيما قد خطبهاك, أيها الناس أنيوات ضحوا يقبل الله ضحاياكم, تنجيني من يزمونغو kuba atavikubali vile ambavyo mnavichinja. Fa inni mudhahu bil Ja'd bin Dirham, leo mimi nitamchinja al Ja'd bin Dirham, kama ni muhanga waidi akachinjwa yule al Ja'd bin Dirham. Innahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahim khalila, kwa sababu alidhani kwamba Mwenyezi Mungu hakumfanya Ibrahim khalila. Huyu bwana maskini alifanya tawil kwamba watakhadha Allah Ibrahim khalila, kwa maana kwamba hakuwa rafiki yake kama hivi tunavyokuwa sisi, lakini alikuwa naye mawasiliano na kwamba akimshushia wahi na kwamba akimnusuru na vitu vingine. Naam, ndio khalili wenyewe, lakini akachinjwa na hakuna hukumu hiyo ya kuchinjwa. Ala ya hal, tunawaachia matatizo yao wenyewe. Walam yukallimu Musa taklima, na Mungu hakuzungumza na Musa taklima kwa maneno kama hivi tunavyosema. Yeye alifanya tawili kwamba alimuumbia sauti, na hiyo ziko katika tafsiri. Ta'ala Allahu amma yaqulu al-Ja'd uluwan kabira, wanasema ametakasika Mwenyezi Mungu na haya anayosema Ja'd. Thumma nazala, kisha akashuka katika mimbari. Fadhabahu fi aslin mimbar, akamchinja chini ya mimbari hile. Ala ya hal, nitaka tu kuonesha kwamba chain ya maulama, baadhi ya maulama wa kisuni wa
waliochukua kwa Mayahudi kwa Nasara zimeelezwa katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir juzu ya 9 ukurasa wa 350, na kile kitabu cha Al-Bahia cha Ibn Taymiyyah kilichosherehishwa na mufti wa Saudi Arabia kinazungumzia wazi kwamba hawa Al-Jahmiya, Al-Ashaira na Maturidia ambao ndio majority wa Kisuni wanaambiwa wamepotea na hawamo katika Usuni. Kwa hivyo jawabu zinakuja kidogo kidogo kutumia audio hizi. Inshallah nikutakieni kila laheri, kwa sababu tulisema kwamba hizi ni darasa, haya ni maelezo, na hatutaki, hatuhitegemei kwamba kutakuwa na mijadala baada ya vitu kuwekwa wazi kidogo kidogo kama darasa. Inshallah, kwa sababu tunachokitaka ziwe ni darasa za kistaarabu, na kumbi hizi ziwe ni kumbi za kielimu badala ya kuwa ni kumbi za makelele na mizozano na kufanyiana kejeli bila ya dalili. Nikutakieni kila laheri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.